Jambo mpenzi mtazamaji pale ulipo, karibu kwa makala ya Pepea nami humu nimo studioni mwa Egg African TV News. Na tunawashukuru wale mnaoendelea kutazama video zetu na comment na share, na pia tunawaomba muendelee kufanya subscribe, endelea kufuata na ujue kila taarifa inayoendelea nchini Kongo. Langu jina ni Gena Bele. Kuanzia Fizi mpaka Kamanyola peple kuna balani. Nive mko mnatesa peple. Uvira leo watu wanateseka, kila mwananua kamoto kake wanamrekpere. Mwananua kagari wanamrekpere. Mwana kuwa na kangombe wanamrekpere. Dote na mzafanyua usiku msekre. Bana zituma kuwesteri zinela zinangia kubanki, barakia fanya mariazi sandote. Juu ya nini? Juu ya watu kuwa na ingilana kutesana na kuwana. Asa niambia mwenyeko na laana. Aveki peple karatu revene furse kuna deklare inabalani. Kisha mimi mwenye na simama leo niwakumbushe ke peple na choka minjo na laana. Ninabaregrete. Kusema ya kwamba bote ambao wako wanakuwa suteni na hii banditismu, Mungu anabaona. Na mutafezereka kwa sababu watu sasa hivi wamesema afadhali Misri. Tunamwambrase kone nanga asampurusa kwa sababu yeye amekuja na lengo na nia ya kusaidia pepe. Ifo vuare kome autorite mwenyeko na mimba na vinaasira ya guvernema meko nafika kwa raia na banumbia kasamaki, anabasaidia na wapatia na exchange. Na kisha namwambia courage bon fait mwenyewe mko nafika leo mwenyewe na franga zake anda nua samaki Uvira, akipita Ruvuza mnamkamata mnapiga na mnampie mwenyewe, unaosha bunga yake mnakia muomba taxi akisema sinya mnamwangia bunga yake mnampiga mnakatakata masomo. Tuko tunaviona sirtere, mnataka ule mtu apate laana gani? Mama mwenyewe na capital ya $20, mimi mko namlipisha taxi ya $5, mtoto yuko masomo, bangine wanagonjwa, kila kitu anajidebrie. Na tukae chini asime laana zenu zitakamata nani? Cornel niko na mababa, iko na mabaraka zaidi na zaidi kuzidi hizi laana zenu, mko mnatosha wakati yeye kuko ni moyo ni mbwa dipana kwa masunzu mwa hizo mwa kwa kuhabuka na mnavuko mwanzi tiketa mu munani mu mbavu viti na mnavuka siko mwanzi tiketa eh sirani hanu ya miji mka kabisa hii mka bibi mingi kuko no. Okay, dosye mwa masunzu kuija bukafu sen pas a dire kwa gaija o e kwa rekomanda we 33e region militaire ali mubindi byagengana, lakini mwanga eske tuanga yemera kuri masunzu ave kandi komanda we 33e region militaire kwa n'abanyarwanda kuri no bamutugirira kwe kinabe kiriki ugo kwe iriya yishingiza ga M23 na rero iri bandu nabo etumo bamuhana masumu banabule bangaga hebo kwiziheza batakatifu kusigira bandu balinga yabo bapumbafu pole sana nanga tulazimanya bwija, lakini bitari koko atamwija ya mbwali mbwali efite kuba komanda 33e region militaire sawa chababe ya kiriya ku sawa tuzagara ku rwagumana bali ali mwazi muguma boto atunyuvwa nasha ngaba gwicha bandu bakavu tabala mwe tabala mwe atubira ngwa leta kanini general masungu kanini no mbisiki hiyo kumwazi kumungu mwerezi za wili za maki tabala mwe mwenye kwa ngwa kumwazi mwa koko date umwazi yugo ni mwereleza kwa msingi huku nukwa kutuwa sirika kabisa masungu ya mwere teka ndia mkafu ngakuti kwanza ngakuti ajigire viki tuwe tukwe mituwa lapa na babe mbewa jituwa mua tuwe hena banya mwerenge ya baba banya Rwanda bangu mino ukutu wa mua li Mungu naho ndaye wanga jitu wa mua hanu atali Mungu uwini kutuma kiki banga mwerete ngakuti satari bole ilio ndabanga tuwe mitu tegweti maru menga wala ndazo tegweti tuwa mlola laga chasa tuishi wawele kwa wakafu ulibuka yuku mshabula kitonga mshabula kulisi kuluguma naho tuanga yemuka ya hau vile tuwa shabula mbuka kulisi kuluguma sawa mboga gini wakagira naho kwa huu muda adui anakuwa kunako kata home katre kunako komine ya Mangina pembeni kidogo kwenye wanaita Binako na anaua watu, na kwa huu muda wamelogota maiti ine na bomu zinapiga hapa, na inakuwa ndani ya muji ya Mangina. Nikusema sasa mwezi moja adui iko pembeni tu ya muji ya Mangina iko naua watu. Adui anatembea namna anapenda kuua watu. Hiyo inakuwa shida, tunakosa adui ana vichama wapi kwenye wanajeshi hawamuone kabisa. Kwa sababu hapa hakuna hata mwitu.
kuna kuwa tu shamba za epinare, kuna kuwa shamba za mihogo, sijui adui ana vichama ndani ya shamba za epinare huko pembeni pembeni ya Mangina. Ni hiyo shida, ni kusema kwa huu muda muji ya Mangina inakuwa ndani ya tatizo, na raia inaendelea kukimbia kunako kata Homa, kata Mangodomu, watu wanakimbia na watu wamefariki kwa huu muda kunako komini ya Mangina. Hakuna kwenye M23 iwezaga rekupere aseme no guvernema wala swandi za mzalendo ashaparudia. Hakuna wazalendo walipoteza kilibre, balijitoa kulengo. Wazalendo walianza mambo ya kupie, mambo ya kuviole, na kwa mambo ya kumaltrete peple. Inakuwa nimporti kila wanaona ni kolabo M23 wanapiga, inakuwa kila mwanamke wanaona alipiga purko alipitisha mizigo kwa M23 wanapiga. Orke mavilasa zinakamatana hawa kube na peple naangalia huko nyewe mevanturaye kwenye huko chakula. Batuwa waende tafuta chakula. Wazalendo wapoteza kilibre. Ndio maana nilibambia mlikamata fotokopia wazalendo na mkatuma mtere. Mkaja wazalendo kwenye tere wakabakia wanaikala. Hii ni avantiri. Hakuna kwa peple mtaibeba. Hakuna kwenye mevanturaye likamataka mshare kuperata lijue moya. Hakuna baba. Basi badanganye ni maimajinasyo maba. Tushaelewa vita ya mrezo sosio. Kuna shinda mnadanganya watu. Oh, tulisha kamata vilae fulani. Oh, tulisha kamata kiwanja. Arabatu na oh, msifiwe. Kumbe kiwanja kwa pale mikono ya nini? Watu wa kiwanja wako wanaongea wanafurahi kwa sababu wanachungwa na walinzi wa kombozi wa nchi. Sasa mnakata tulisha kamata kiwanja. Kwa mnakamata watu wanaanza kimbia juu ya njia ya bizi, juu ya piaje na mambo mengine. Mnaacha wazalendo ya kutumba, mnaacha wakashumba, mnaacha bakanaki, mnaacha baalida. Mnaenda kamata wazalendo wenu mlikirehe kutoka Rwanda mnapeleka kule simenji wazalendo. Wacha mnasema mko napiganisha mnyarwanda, mnatumikisha mnyarwanda. Si ujinga na upumbavu. Viva Kone Nanga. Viva Alliance Fleuve Congo. Viva Kone Nanga. Viva Alliance Fleuve Congo. Tunasikia ya kwamba umesimama na umeendelea kuonyesha ushujaa wako. Baba fanya salongo. Pa excellence Mheshimiwa Bertrand Bisimwa. Fanya salongo, tosia watu mifereji maji yetu kuangalia mamnyumba. Lakini sisi Uvira Mlonga na tumaliza na tuko na authority wenye wanaweza kamata besh. Banapanga watu kumistari na wanatosha zile machupa na mawezi na peple kusufri. Viva Kone Nanga, viva Bertrand Bisimwa. Niko nyuma yenu 100%. Kida ni kuwazaka saa mie. Antuka mie niko sincere. Sipenewe mapolitike sana paski. Ayenda fatala na kabila na hakupostile. Jota nisaidia kunini. Parti politiki yake njo ile iko nina nalala vusingizi. Eske minda hina kuye juinda pata monini. Metukua sincere. Tuache Mungu atubariki, tusikue watu ya kufanya zambi. Jua kufatana na maneno yenye mapolitisie balikuwa wanasema mbele, kisha wanaanza tena kuirepete na biko mpouvoir na biko mudezie manda. Jua nini vile batabata banataka shie ore batumalizie vita batufungulie manjia. Biko wanaanza cheza tena ile leje yenye ya premier manda na ile leje yenye saba likuwa bayapata pouvoir njua yenye bana manipile mpaka leo na people inabasikia. Hii nchi ifo kabisa. Kuko kazi inalombe ifanyike mwa hii nchi. Tukiendelea nayo hivi, bicho yetu bitachanganikiwa. Inalomba hii nchi batu, hii hewa baipunguze. Kuko mtu mwa atokee hata apunguze hii hewa hii. Tituma politisie kwanza bakimbiziwe bote. Chatu atuka kama ni accord avec le diable. Vraiment mimi nanza ona c'est faisable. Au moins ta kutia accord na diable juu hii faso yetu hii ni faso ya kuya tuko na jilani sie benye mbele ya Mungu. Hatuko tunafungula mecho. Eh? Tunatoka wapi, tuko wapi, tuko tunaenda wapi? Dezema, angalia atmosphere, angalia hali ya mwenye alikuwa kukiti. Hasumbue, anaamua kulashe prize. Benye biko wanatumika, banaisha iba, banaiba, banaiba. Me, atufungule tu mecho. To de change yo enyo, itupatia ta ide. To de change tu. E wana tulifukuza kabila, juu ito de change likuwa ku 1800. Atoke ni ale wisi. Tunatia mwingine inakuwa ku 2000 wisa, me atufungule tu mecho. Eh? Nikusema tu Rwanda M23 na sisi tunasema ndio, huyu ndio atatusaidia juu kuna taya Rwanda. Kumbe kuna taya juu atudistraire sur 26 province yote. Na tuko tu stable tu na hatuna ewa. Chambu ya ba mama Chantal sasa hivi vitalitaka mapepo hii juu atuyo kama vichwa yetu iko hai. Atukwefo tunapigiwa fimbo tu. Tunastahili kukua chini ya mamlaka juu atujele. Ndugu yangu niwasaidie mwa hii grupe. Tuwache imagination. Nisha wambia kema imavita na imagination. Msukua na danganya sirituwe mko mbali. Hakuna eneo yenye M23 lezaga rekpere mbao guverne mama mzalendo wa siyaka. Mata hakuna. Mzalendo wako na turneo kuhoko mamigunguzi.
eneo zote za M23 likamata guvernement na visave iko nayo mpaka leo, na watu wako sawa, wako stable, wanafanya marchandise au wako waleze. Mwache kudanganyiwa. Mwe aussi affaire ya batusi, mko na chama Rwanda na amani, Banyarwanda hapana problem. Benye mko nakia piganisha Kongo ni bakongomani benyewe. Eh? AFC ni ya Banyarwanda. Kama AFC, AFC kama AFC ni ya kwa ya Corneille na ni ya Banyarwanda. Eske benye mko na chinja batu beni ni Banyarwanda? Bunagana iko mu Rwanda. Ile yote ni ma example niko napatia ba moyo. Benye biko na assassiner batu mu ville ya Goma ni Banyarwanda. Eske iko shiba kongolezo tuko na wana entre nous. Si epek. Kagame naye iko na kufia kubitu yenye hajue kama iko na kufia kubitu gani. Konona. On la disconvient pas. Il y a des propos, il y a des semaka ya koma ana penda a protéger ba nilotique bebe ko Mkongo. On la disconvient pas. Mais leo est-ce que ni yeye ndio mko na iko na pigana iko pigana Mkongo? Moi je vous assure que tuko na ingia erreur sababu chie peke ndio tukonda toa la bali batu bali bali banye bali ba étranger tuko na bali ta chipe ke Mkongo. Batu uwe. Ba uwe ba mama yetu na ba violer ba nani ba dada yetu. C'est ça. Comprenez que il faut changer façon et tout ya ko réfléchir. Kabila na problème moi bibito. Binye ko kiti ça ça va faire kazi yabo. Ile ndio tuko nayo lazima. Hatu souhaiter kusema sasa vitu viharibike hapa, mimi tuko na souhaiter kusema vitu vichanger. Vitu vichanger. Ndio tuko nayo lazima. Hatupendi watu waendelee kuchinjiwa saa nzige mbeni. Hein? Qu'est-ce que ça veut dire ça? Et pour vous êtes à Kinshasa, oh raha raha, quelle est raha? Eh Congo, Congo finalement ma poste, qu'est-ce que ça veut dire ça? Ba beti ya premier ministre, toi la vie va t'atufanizia tena. Angalia sasa huyu mtu mwenyewe iko nasema aseme ila ani niweza kuwa kwangu mimi. Nitalipa. Ilifaa uangalie kontrole kinywa yako yenye inatoa laana, uone laana zimko nazo. Kuanzia Fizi mpaka Kamanyola peple iko na balaani. Nile mko mnatesa peple. Uvira leo watu wanateseka, kila mwananua kamoto kake wanamrekpere. Mwananua kagari wanamrekpere. Mwana kwa na kangombe wanamrekpere. Dote na mzafanyua usiku msekre. Wanazituma ku Westeri zinaenda zinaingia ku banki, barakia fanya mariaji sana dote. Juu ya nini? Juu ya watu kuwa na ingilana kuchesana na kuuana. Niambie mwenye iko na laana. Avec peuple 49% kuna deklare inabalaani. Kisha mimi mwenye nasimama leo niwakumbushe ke peuple nachoka mimi ndio na laana. Ninawaregrete. Kusema ya kwamba bote ambao wako wanakuwa suteni na hii banditismu, Mungu anawaona. Na mtafezereka kwa sababu watu sasa hivi wamesema afadhali Misri. Tunamwambraseko na nanga asampursa kwa sababu yeye amekuja na lengo na nia ya kusaidia pepe. Ifovuwa rekomu autorite mwenyeko na mimba na gnasira ya guvernema mweko nafika kwa raia na wanungulia kasamaki. Anabasaidia na wapatia na exchange. Na kisha anamambia kuraji bonfet. Mwenye mko nafika leo mwenye kuna franga zake anda mwa samaki Uvira akipita Ruvuza mnamkamata mnapiga na mnampie. Mwenye kuna shisha bunga yake mnakia muomba taxi akisema sina mnamwangia bunga yake mnampiga mnakatakata masomo. Tuko tunaviona sirtere. Mnataka ule mtu apate laana gani? Mama mwenye kuna kapitali ya $20 mwenye kuna mlipisha taxi ya $7 mtoto yuko masomo bangine wanagonjo kila kitu anajidebrie. Metukai China zime laana zemi sitakamata nani? Kornela niko na mababa iko na mabaraka zaidi na zaidi kuzidi hizi laana zemiko mnatosho wakati nyinyi mnajaa binyo mnajaa laana na wizi. Inji sa Kabila. No. Kabila likuwa mtulivu sana mome mimaki. Abunda kate aswa na kate. We mchambe mchafule meiko na yuwa objektife nyata tumevamu. Kabila. Na siku kila mtu atajitambua. Mungu ataturumia kwa inji yetu. Juu, ukaona viamini vyenye Kabila lifaa, yenje alitufikisha kwa kuona President Fachi, yenje alitufikisha kwa kuona guvernema, tukukua na guvernema kakangu. Leo guvernema iko kuona Fachi, nijua ule ule Kabila. Demokrasi, nijua ule ule Kabila. Kisha unaweza mpingae, siakosi wako kiwerewere, kijua kuko fu, uko fole, uka mpinga. Na kuambia bila Kabila, no. Jukwa haturekonetri mazuri, haturekonetri kenya lifaka, tuko na mutakia tumabaya. Kwa sababu kama tuko na barwandofone ba kongole mkongo.
unasahau kama uko na barwandofone barwande wenye biko wa mkongo miaka na miaka. Basi vita ni yaba nani? Simasingiziaka tu Rwanda, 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 Kigali. Apana bale ba Kigali ni ba mercenaire. Me vita hii ni bale ba Rwanda wenye biko ma fasi ngiri. Bale wenye biko munani mugunagana na haba wa Masisi. Tupate kuishi na amani, tupendane, tuishi nabo, tuishi pamoja, tushaishi nabo panda Mobutu. Mobutu alikuwa na tuko nabo, leo tunataka jikutae, utaweza ye? Tuachane na ile mwanyana kwa atakwenda pia tukoroga mpolitiki ya hivi ya kuchonganisha watu, haishi huku kwetu Kunoru Kivu. Me saka bila no prema no hii Kongo haistahili mtu mwenye iko brutal wa kusema, brutal wa kutamalizisha peple yako bure, na mwisho nenda sika kusinyatira kusinye na usha uisha bangapi. Sasa tujikaze vanduku, tukwende na upendo, tuwe njoo probleme le papa AFC uangalie badinitere bote bao kadre AFC ba fondateri ba nini alias the Fleuve Congo, muko mnyarwanda pale tutalalamika leo. Unaona sasa, tuache ni bongo uende kwa M23 angalie wenyewe viko bakadre ba mingi. Unaona banyarwanda viko sasa vile banaweba turi ba mercenaire baba basaidie cop gisa kubakabula gato na bogisi batakula. Ya baache kutuchonganisha, adui ya mkongomani mkongomani mwenyewe mzee Laurent Désiré Kabila alitoneshaka. CRCD Gomi naanza kasema hivi, adui ya mkongomani ni mkongomani mwenyewe. Tunafukuza batusi ndani ya nchi, mkongomani anaenda tena kumbeba mtusi na muganda, banaanza rebellion. Bemba anaingia na MNC, Mbusa anaingia na yake, nani huyu Roger Lombala anaingia na yake rebellion. RCD Goma Balambere Mende banani Bazaria Simeko alikuwa bengi ba professor Wamba dia Wamba banani banaingia na marebellion yao. Njoma wanamemba wote wa La Voix du Peuple de Vira waondoe uaminifu wao kwa Felix Tshisekedi, kwa sababu uaminifu wenu ndo unaponza nchi. Felix hafai hata asilimia kumi, hafai kwa rais wa Kongo. Mutoe confiance kwa Felix Tshisekedi, c'est rien, c'est koki vide. Manake Felix hafai tena, hafai. Mungelijua sijui maisha ya watu, ningelijua kile siku nakuyaka après confiance. Deception ni kiyaka après confiance. Apange, neno deception ainge exista kama apakukua, apakutangulia neno confiance. Mutu manawana confie ko confiance yako ndo mwena kuyaka kudesevwa kila siku. Mungetole wa minifu kwa Felix Tshisekedi, hafai wala hafai. Munge konsiatize batu, mutoe uaminifu kwa Felix Tshisekedi. Mimi siwezi laumu arme, hapana. Juu arme aina decision yote. A decision natoka kwa politisien. Ndo babosi ya arme. Arme kama iko inafeli, kama ifauli kwa sababu ya maoda kutoka kwa politisien. Felix manake c'est rien, c'est 0 plus 0. 0 plus 0. Kwa hiyo kumtoa pale kukiti inaomba mastatisha, inaomba maitapi za mingi sana, lakini confiance musimutie kwa confiance. Peple kongole kimtoe kwa confiance, anajua hata kawia pale, hata kawia pale kwa ile kiti. Bila mnawaziaka Felix kama tuwafanyia, sio hivyo. Felix yuko nafanya na bimko na wazo kama atafanya, ni vitu mbili tofauti. Maana ni mashariki na magharibi, ni usiku na mchana, ni usiku na mchana. Felix ndo agresseur wa Kongo, haiko ndo alianzisha hiyo vita, lakini alikifanya continuité ya hiyo vita, na ni mtu mbaya mbaya sana. Wengine wanakuwaka aseme we akwaki na poste sa arme na ganye ma kote negatif tu ndo una poste unasema arme kifanya kitu kizuri, au tafse mimi nitaweza kupoze buzuri ya arme, buzuri ya manda Tshisekedi mpaka siku Tshisekedi anarudisha Bunagana, ndo ma chose positive ndo ndakuwa na poste humu. Lakini kama Bunagana ingali su
Uganda, su Rwanda, su Felix, su M23. Siwezi posta kitu kimoja kiko positive. Karoti, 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 wende ujeshimie karoti, wende ujeshimie. Bile diyo ndoko nasema se, ase utasimama kumupaka, kwa nakamata watu wasitoka, sebe walikuwa nakula watu na wakua nafaa nini karoti. Labuda, kama banapanga guvernema, bunduki zinatoka, mkongo, wanazimaliza zote, labuda njo tazapata, na bunduki zikiisha kutawakia ulozi. Kama tukukuhui na lisasi karoti, tutakuwa na ulozi. Wewe ndio jeshimie, wewe ndio jitie mtaratibu, usijione mkali sana na usijione mwenye mamlaka sana. Juu kama Mnyarwanda naikala pembeni yako, na Mnyarwanda liko pembeni yako karoti, njoo wanze jitapa se guvernema pakipanga guvernema sasa sitakala kumpaka. Karoti wewe, karoti. Karoti unadanganyika karoti. Unadanganyika wewe, utajitia yulu nyuma kupanga guvernema. Tutaikala kama ni kukala, tutaikala pia na Mnyamulenge kama ndio Mnyamulenge, tutaikala pia na Mnyarwanda. Mnyarwanda ule anayejiita semu Mnyamulenge na anapenda kutudanganya, anapenda kutunyanganya kilima yetu ya Murenga, na danganya anaanza tuambia sasa yaseko Mnyamulenge ule Mnyarwanda mlitoka Rwanda. Kama taikala Mkongo atatika mashuruti tutampatia, ataenda kwa zile mashuruti. Wewe karoti kama wana jidanganya, sasa wewe karoti aso utafanya nini? Aso utafanya bongo, unadanganyika sana. Uende uko mpole. Na ule uko nasema, na tunasema hivi, labu ya ukutane, bunduki zishe Mkongo, wala bulozi, Mungu ashuka wewe bulozi yote itoke hapa Mkongo. Wala itoke Mkongo. Wewe pale kupaka ukishinda kwa siku, ukishinda utashinda kwa siku mwasi kwa pili wewe, unapata matasi unakufa. Na nyuma Kongo inaendelea, na tunaikala na wale wa Nyarwanda kama bakitika mashuruti, tunaikala nao. Leo sijidangana, sijipiga kifua, sijipiga antu kwa mkulu wani, mulu mnawani, wala data wani. Kendo wae hashi, kendo likumuti mahashi. Atalewe mkali kwa kutu waka ingiwa kwa kila mburongo. Nana wale wangalisho ni muti mwana hivi kange, ukawa kurobusha, bana baba nale kufuvi, bana baba nangaike. Na ndo siku Mnyarwanda gatangu munangu mwana wa karoti akasitara kufungwa mugondera wala ngwaga mulisa nana tuli uyo Mnyarwanda je mwitonde karoti sayi cha ita shutibe ha mutima boko liko ngaba tuli 10 kazi tukulala mumbe hutu muhangaika alijuye Mnyarwanda. Na wewe Mnyarwanda mukayu uyo Mnyarwanda tukulwa na yeye mutu uragwanga bana tamu Mnyarwanda na mtambusi hari kukiri munde kikifuliru unatete vima mene hivyo unashuri kia muti mwati kunanga umalu isa kunanga uwagiro uwanga uwagiro uwanga uwata kunanga uwele kumpaka kwa zita nga wafuliru ya mtamu ilibu losu kwa ngasira muna Mkongo ni mbunda zinasiru kwa pato mtu hari kukandu nanga tuta pale kwa kama kuna kwa nguvu kufita pale tutatafuta kama ni suda kufuliru kwa tunampatia kama ni $500 kichwa wako anaikata na kondisho anatuletea na kichwa wako tunayona we karoti. Wewe ndio mko unapatia Mnyarwanda, ngo unapatia Mnyarwanda kila habari, na wewe ndio mwenye uko unapatia Mnyarwanda nguvu. Leo ndio utakufa na Kongo itaendelea na bila kufaka, kwa maana kushindia bali kufaka na Kongo inaendelea. Na wewe ndio utakufa na Kongo itaendelea. Utakufa na Kongo itaendelea na mtoto wako na wake yatima. Na mie mtaumu mie mtakuua labda ndio na mimi mtawakia na ule mtu na bibi yako kisha kukuua. Kuna jambo bibi yako ilikuwa hana Mnyarwanda iko mkumbani. Tutakuja kuua mkumbani ndio baada kuua wewe na wakia na bibi yako. Tu watoto wasihangaike. Mimi wende kwa mpole sidanganyika tu na kala pembeni ya Mnyarwanda kakaangu. Mutuna naweza li nini toko kiko sala pona kulibere peuple huyo. Mais avant poser na question wana il fallait yoyer de sa population congolaise que prière auto salaki na stade pour na kotika mboka na maboka nzambe zaki ya lukuta parce que ba yebaka résultat ya prière na misala na yango ce que résultat ya prière wana to salaka na stade pour to zungisa mboka na maboka nzambe résultat nango elakisi ke mboka ezalaki na maboko ya nzambe mais to zungisa ngunde na maboko ya satan. Parce que comment nous allons na maboko ya satana, population congolaise bande quand même qu'on vivre. Mais banda tolongo la mboka na maboko ya nzambe, tu pesa na maboko ya satana, pardon, tu pesa pas ya nzambe,
population congola komi ko souffrir ko le katango ezalaki na maboko ya Satan. Faut koyebisa population congolaise tout ça là qui ça c'est contraire. Que mboka ezalaki na maboko ya Nzambe mais to tika kango na maboko ya Satan. Faut ko expliquer population congolaise nani oyo azali responsable ya malheur ya ba congolais. Et tant que homme de Dieu parce que population obiso to te ya tozo ko assurer ye. Makambo tozo ko assurer population sur 100% makambo na 80% bato faut ba répondre population za gouvernement congolais. Mais gouvernement wana na numéro 1 bangonde baza banduki ya population. Merci pasteur. J'espère yokinga. Bonjour ndeko nangai, na lingi na répondre yo par rapport ya ba diaspora. Ndengo lobi ki ba diaspora ba lembi kumba muziki zungi na diaspora. Na seki makasi. Ba diaspora ba bunda ki bitumba na po na bangote. Kumba nyos ba diaspora ba sala ka izala kapo na bentere ya biso bato to na Congo. Sko tangu bango ba zwi tan ya kobunda ba bebi sa meme ba valeur na bango. Ba bebi sa ba document na bango. Ba famille ya batu mususu ba diaspora mona wana ba famille ba ya bango pona makamba kumba ya Congo. Sko tangu ba moni ke biso bato to na kata Congo tozo bunda te musala tozo ya kosenga ka bango d'office ba bayi biso pe muzike ozonga nango na poto. Sko lokola olobi ke muzike ezongi na poto ba diaspora ba lembi kumba c'est que biso photo zo releva kumba c'est que biso siko photo bunda. Parce que ba diaspora nyoso mona ba bunda wana muto azanga akura zate muto azanga maya zate muto aviva na insécurité zate donc nyoso oyo basala wana ezala akapo na olamusa précisément ba congolais ya capitale ya Kinshasa biso ce qui biso photo telema. Merci. Wakati ni muda mwingi ambao tukiongea ya kwamba tuna mamlaka ya kusaliri Rwanda tu yote mzima inageuka stadi ya watoto wetu ambao wakwenda kuchezea mo kabumbu kufunda mo mpira yani wanaweza kwa wanani namna ya sport tuna ile mamlaka kwa muda sio mwingi tuwajua mapambano ambayo ilikuwa pale yaonyesha ya kwamba wazalendo wamefanya kazi kabisa ya kutosha. Yani tunaanza kuwashukuru wale ambao wameitumika jioni ya jana ingine sasa kama kina Masasa iko anasema ya kwamba kuna hivi havifaulu kitu lazima tujue kushikamana katika mambo ambayo tunaweza kuitekeleza si wazalendo. Ya pili naweza kusemea ngambo yetu wazalendo tufuate kupata mateknolojia ambayo wengine wanatumia mbindu gani wanatumia ukimwona basi wanasemaka Waswahili ndio wanaongea kwa Kiswahili ndio wanasema kasema mtoto mchokozi asikao yake na kulia nawaza ile tumesikiaka sana mtoto mchokozi asikao yake na kulia. Sasa ndugu zangu nakuja tuongee kirefu kifupi. Rwanda ina mamlaka gani? Rwanda kwanza ni nini wa ndugu yangu wazalendo? Wazalendo inyo, wazalendo umu. Rwanda ina mamlaka gani? Sisi wazalendo tukamate mbinu ya kuwewa kwa watu ni. Rwanda inapitisha uchokozi bunapita, ukifirikisha mtu akifirika. Misirazi ya mtu vinaishiaka wapi?
misirani ya mtu kama mtu anasirika sana, misirani yake vimeisha. Kwa ule mwenyewe, kwa ule mchokozi leo na kuchokoza, utamkamata kumangua kama ni kuipasua, kama kama yuko na nguvu akupige basi, kama atakamana na nguvu mtagombana mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia, njoo ile maagizo. Mimi napenda kuambia watu wengi wazalendo, wale wangu wazalendo wa Kongomani, tukue mkimoya. Rwanda ni nchi kidogo sana, inapita mchokozi. Na waza nasema mtoto mchokoza sikau yake na kulia sana, na waza tukangamana pale kwetuta, tutaacha kujiokipe na wale wa vetro, kujiokipe na Rwanda, tutapata solution. Kama tunajiokipe na Rwanda, tuanze kukamata, tutachokoza tushe solise kaonekana, na wale wa M23 kama wataenda kuchungia kungambo ya kule kwavo, wale kuchungia kwetu. Ile ndio pointi tutatembelea. Na washukuru wa ndugu yangu wa wamama kwa baba, sauti yangu ile jazz na tuitrete kuvesa lisa ambayo tatumikia. Tuko 2024, tuko 2024, jekuwa mna yote tutumishie mbindu zote vipande vishuki Rwanda kwetu she. Mtu asigombani yake mayai ya kila siku na sana, lazima tunajua adui kama unagombana mtu mwenye ujue kule, unajua mbindu. Ok, basi yangu yale ya tosha, ingine tutaendeleza kuongea. Tuko pa sauti ya mwisho ni kusema wazalendo, tujikazi tutushe Rwanda, tuwache kujokipe na mvekua, ndio tutayua adui ni nani. Kama tuyatushe Rwanda paske unakutuka mabombe iko natoka huku na huku inafaa kwa huku kwa huku kukono huka musiwe nyo kwa siwe nyo kwa tipeki. Kwa maana unasema tufanye mbindu zote ziwezekanalo, tutafute njia tuanze kutushe Rwanda, tutushe Rwanda basi. Rwanda iko na population ya watu wangapi? Iko na kama deranje Kongo komasi ya kideranje yake hayo kideranje nayo ndio tuprovesi ndio solise toke, si kideranje Rwanda, tuderanje Rwanda, tuderanje sana sana sana. Solisi itaonekana, tutaiwa adui mwenyewe na kuchokoza kwetu ni nani. Ngere mambo tufanye ile mbindu, wazalendo tuwaze mbali, tuangari, tutumikishe teknoloji ambayo angarawe zetu kungama fulani warefanya mbindu gani. Ndio kitu tunasema, tujeranje Rwanda, tujeranje sana, tuangare njia ambayo ba viongozi niwe namna tutajirije Isto, basi kugombana M23, amjue M23 ni nani, abbreviation ya kama tunaenda kujira sana, tutaiwa ni mtu gani ambaye tuu nagombana naye. Kumbe hapana, tuachane naye, tuingie mteritwara mwa ya Rwanda, provesa mwa ya Rwanda, tujokipe naye, tutatruveso lise wa ndugu yangu, tuingia hata Bukavu, hata wape fasi yote maturiko ya mimi tuwatake. Basi huu tuwatake na sisi tutatruveso, tuwa wakongomani. Rwanda ingene hata na provesa mwa ya Kongo, provesa gani Rwanda inaja kutingana naye? Katanga, Katanga yote mzima iko mnene kushindia Rwanda. Sidi Kivu yote mnene iko mnene kushindia, iko mnene Kivu, iko mnene kushindia Rwanda. Kasai iko mnene ojisti kare ka kitu yo ta nani asema sama nini, Embu mnyumba inaweza kushindisha mtu msingizi, Embu inaweza kushindisha msingizi tu, kama huu mbindu za kumfanyizia Embu. Embu anaweza kuderanje sana mnyumba, nakosa na amani. Embu tu uimbu anaweza kuderanje mnyumba, nakosa amani. Lakini kama ujui mbindu za kumtumikia, kumtendelea Embu juu ya kumweliminate na jisantiri alezi na uo lale alezi, kama uyu namu utaweza kulala alezi juu ya Embu kuderanje mnyumba.
imbo naweza kusumbua na kosa na mali na kuona na kukoma kosa kula unashinda na kula na kukoma, lakini kama unajua mbindu ya kumtumikia imbo mnyumba imbo unashitua watu wa nalala salamu na wana nalala salamu ndio pati tunapacha kutumikia ile akili ya kwa Rwanda ni kiko saa imbo kwa mbunu imbo kwa mnyumba ya mbunu ndio kwa saa chawa munguo ndio pale kinyo kwa chawa munguo na hivyo kama na gari kakumye hiyo mai ya moto kwa vile vete weka mde mai ni simu meneshia pale ndio pale wanda rebe kukwe makini sana kwa hivyo basi tunaongezeana akili hapa tunisha kukulua vimai. Hey baba Mungu, tunalaani kandidaturi ya mkubwa Kiabula kandida Malere sorta wa inji anateswa bantu, angaria roho mubaya kunayo hapa tena, anaenda kusinye kontra ya makuta ya 20 million de dollars njo akimbie nayo ku province. Baba Mungu, umwexpose ku danger yote ya ku prison, akika paka na bafu bamufungie milango ashikimbie na ile makuta vile ariweka tumaini yake mkorruption apate haya akujue kweyo kwa Mungu. Tunapenda guverneri wa sasa aingie ku hii province eko na mapendo na population. Huyu baba Kiabula tuliweka kuchichua, anateswa population na kuiba, anateswa na kuachia babiana matushi mubinywa abakushimia atawe mwenye Mungu. Njo kule antanke mtumishi wako tunalaini kandidaturi yake eko kandida Malere hasta pita kuchichwa ya hii province. Milango yote tunaifunga umwe kama bulongo abuna wetu akose salama. Baba na bushingishi bwenye ashaze tena kuibona akujue keweye uko Mungu, na ile makuta baba mupike kakono ashikimbie nayo jina la Yesu, amen. Askari yuko kwenye mapambano, mke anampigia simu, mwana azombela mwana akufa, to zangi mbongo ya kufuta na lopitalo. Wakati askari wawili watatu wanatokeza, wanajitokeza huko kwa kamanda, kamanda wambeba Kongo isiye kufa kala atuta yonyoosha sisi, ondokeni acheni njia. Tangu mko juu unaliona hilo mtu wangu. Kwa hiyo baba, ndo hivyo, kuokoa Kongo, kumsaidia rais, kusaidia serikali, ni wananchi, ni wazalendo, ni uzalendo wa kila mmoja. Tofauti na hilo, mtu asikudanganye. Mfumo wa Umoja wa Mataifa leo ni mbaya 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 kwa ajili ya Kongo. Nia yao, nia yao ni kuipasua Kongo vipande vinne. Labda wewe unajua tu kwamba ni kuipasua vipande viwili. Wanalenga kuipasua pasua kabisa. Na kwa kufaulu hilo, wanasaidiwa na wakongomani wenyewe ambao wanakula rushwa, ambao wanalisaliti taifa lao. Ngoja tusome maoni ya wananchi. David Magambo unasema mbona kwa M23 wana nguvu ya soda, mbona FARDC hawajarudisha maeneo yaliyotekwa? Ni kama unifuati ndugu yangu, nakwambia vita imekuwa ni biashara. Biashara. Vita imekuwa ni biashara. Wafanya siasa wengi ndani ya serikali wanajua. Unataka nikwambie nini kaka? Baruani Lulinda unasema tunakupata tano kwa tano hapa Australia live bila chenga. Asante kaka. Wa Kenya Saidi, ni kweli kabisa ndugu, M23 aona tena nguvu kabisa. Kambale Obama, sasa mzee atatangaza government siku gani? Mbona tumechoka na ungojaji? Subirini hivi karibuni nafikiri kwamba serikali itatangazwa, maana aliyekuwa mjumbe ameshawasilisha ripoti yake.
Kambale, Kambale, nimejibu swali lako. Merci Bidetwa, unasema ninakupata nikiwa hapa Kenya. Big up sana bwana mtangazaji, wewe ni namba moja kwa kutangaza habari mbichi. Mungu akulinde na akupee maisha marefu. Naitwa Merci Bidetwa. Juste Maisha anasema nakupata tano kwa tano nikiwa Fizi Sud Kivu. Nikiitwa Justin Maisha, asante sana. Adamu Abandero anasema tuko pamoja. Simon Runanika anasema nakufuata tano kwa tano nikiwa Kabimba Kalemi. Asante sana. Na John Mulumba anasema nakufuata tano kwa tano pa Buja Burundi huko. Asante sana John Mulumba kwa ujumbe wako huo. Ebani, mimi sina la ziada, ni kutakia kila la heri, lakini ni kuombe usikose kusubscribe channel ya kwetu. Ukitaka kuna pata taarifa za iambali yetu mara kwa mara, angalia kwenye simu yako hapo, kuna alama ya kengele. Utaniwia radhi kwa wewe ambao umeshawahi kujiunga, tunaonyesha ambao hawajawahi kujiunga. Hapa kwenye alama ya kengele, ukiklik, unagusa mara mbili, hapa kutakuja maandishi wenzetu wa informatisyon kwa mbiabu watu de dialogue. Utaona sehemu inaandikwa tut. Ukikliki pale kwenye tut, kila tunapokuwa ewani utakuwa unazipata taarifa zetu, utakuwa wa kwanza. Si wanasubiri tu wengine wanaandikia bana, jiunge kwenye WhatsApp, jiunge kwenye WhatsApp, hata jiunge kwenye WhatsApp ukiwa lucky brother haja visukuma vitu kule, tutachelewa kuzipata habari mbichi. Rama Adolf na kumfata nikiwa Finland. Asante sana Rama Adolf. Ikiwa ndo bado umekuja kujiunga nami muda huu, tulikuwa tunasema kwamba FRDC na wazalendo waza waweka ulinzi mkali unaotetemesha Rwanda na wadau wake. Ulinzi huu ni upi? Ni kwamba majeshi askari wamemwangwa wengi zile eneo za mipenyezo na eneo zilizokuwa zinalengwa na Rwanda kuingia. Mtu asikwambie kwamba kuna M23, ni Wanyarwanda, Rwanda kabisa. Sasa kote kule kumewekwa mshono, na baada ya kuwekwa mshono, Kagame kutetemeka, ameanza kusajili wanafunzi watu kule kwake kuwaingiza katika jeshi la taifa na kufanya UN, kufanya USA, kufanya UK, Uingereza, kufanya Ufaransa, Ujerumani, Wabeleji wote kuanza kuwekea Rais Felix vikwazo. Hatukutaki uende kwa Putin, hatukutaki ufanye hili, hatukutaki mambo ya wazalendo yataangamiza majirani mambo. Sasa wale wakongomani wanaoangamia yote haya yanatokana na jinsi vile wazalendo wamejifunga. Wazalendo hawapewi msaada na serikali, wanaenda na kwanga chikwange, wanaenda na makopa michango ya wananchi. Ni raia tu wanajisensibilize, wanaenda pale kwa kuokoa udongo wao, sababu ndani ya jeshi na kati ya wafanya siasa wengi waongo, wafanya siasa wasaliti, wanapewa pesa, wanatumika kwa maslahi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili Kongo ipasuliwe kwa faida ya Rwanda. Na watu wanajiuliza, vita vinakawia, sio Rwanda na Kongo ndo wanapigana. Kongo, FRDC, wazalendo wanapigana na Umoja wa Mataifa, les imperialistes, tangu walivyoanza depuis 1885 kujikamatia Kongo kama kitu chao, mpaka sasa hawajarizika, sababu baada ya 1885 Conference de Berlin na kuchukua Kongo kumpatia kwa Leopold II anachukua Kongo kama kitu chake, anapatia wabeleji baada ya wananchi kujiombea uhuru hawajakubali, wamerejea. Sasa kwa kufaulu huu mfumo, inabidi kutumikisha wakongomani, sababu wakongomani mbele ya pesa akishakula mnofu wa nyama kirdai na kuwa mkinwa hivi, watu wananunuliwa. Kwa hiyo ni hayo, tukutane nao katika live nyingine.
Mimi ni Thompson Unshi Batanga wa Williamu na mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Na kushukuru sana Emmanuel kutoka Norway kwa support yako kubwa. Tunashukuru wapenzi wote wa Jambali Yetu TV ambao wanatuma support zao na kukumbuka wananchi walio makimbizini na makimbioni huko Kivu Kaskazini. Michango na misaada inazidi kutufikia kupitia namba zetu za simu za Vodacom. Tunazidi kuwashukuru, endeleeni kusupport ndugu zetu kule, kwa kweli wanaangaika. Ni vyema kuwakumbuka, na hivi karibuni tutakuwa tena hapo kwenye mashamba mapambano kuangalia moja mbili tatu nini kinachoendelea na kuja kukuambieni mengine. Tukutane wakati mwingine na mara nyingine. Namshukuru Bitunza Rusia Bernadette ambaye alikuwa upande wa kamera. Hadi mara nyingine na wakati mwingine.